Simda wangu, leo niko Pugu Kinyamwezi, jiji Dar es Salaam, nakuja na nyumba mpya kabisa hapa. Ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina jiko na store na public toilet. Ni nyumba yenye maji na umeme. Na tunaona ndo majirani zao hapa. Nyumba ipo mjini kabisa kama tunavyoona, hao ndo majirani zao hao. Nyumba ipo mjini kabisa. Ipo Pugu Kinyamwezi, jiji Dar es Salaam. Nyumba mpya kabisa kama tunavyoona, bei yake ni 168 tu kama tunavyoona nyumba yetu hapa hii. Tunaizunguka nyumba yetu iangalie jinsi ilivyo nyumba yetu. Yes, na huo ndio upande kama tunavyoona katika nyumba yetu jinsi ilivyo. Nyumba yetu iko kwenye barabara mtaa. Nyumba iko safi kabisa. Bei yake ni 168 tu. Nyumba ni mpya kabisa kama tunavyoona. Naizunguka kwa makini vizuri tuangalie nyumba yetu jinsi ilivyo. Yes, nyumba yetu ndio tunavyoona. Eneo lake lina square meter 350. Nyumba ina vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom na sitting room, ina deni na jiko, store na public toilet. Ni nyumba mpya kabisa tunavyoiona hii hapa. Kutoka barabara kubwa kufika katika hii nyumba ni kilomita 1.5 kufika katika nyumba yetu. Bei yake ni 168 tu, ipatia nyumba yetu hii hapa. Tunaizunguka kwa makini tuangalie nyumba yetu jinsi ilivyo. Yes, na huku ndo mwisho eneo letu kama tunavyoona katika nyumba yetu. Hii ndo eneo letu la mwisho ambalo ubavuni huku na kuja hadi huku katika mpaka nyumba inayofuatia hapa. Katikati ndo kuna mpaka katika nyumba yetu. Bei yake ni 168 tu, kama tunavyoona nyumba yetu jinsi ilivyo, kwa safi kabisa. Sasa tunaingia ndani katika vyumba kuitosheza ndani jinsi kulivyo kwa pazuri, wote mjionee wadau wangu. Yes, mdau wangu, tunaingia ndani kama tunavyoona. Huu ni ndani safi kabisa. Nyumba yetu ni mpya kabisa kama tunavyoona manzara yake jinsi yalivyo. Ni nyumba ya kifahari kabisa. Kama tunavyoona manzara yetu ya juu gypsum, nyumba safi kabisa. Hii ndio sitting room yetu safi kabisa. Bei yetu ni 168 tu. Hii ni dining hapa tunavyoiona. Dining safi kabisa hii hapa. Dining safi kabisa hii hapa. Nyumba yetu iko vizuri sana. Na huo ndo upande wa jiko. Jiko letu ili hapa safi kabisa. Jiko letu ni safi kabisa, jiko jipya kabisa tunavyoangalia. Bei ni poa kabisa katika nyumba yetu. Tunaenda katika upande wa vyumba. Ule ukumbi tunaangalia pale, mdau wangu, ni ukumbi wa kwenda katika vyumba. Nyumba yetu ni mpya kabisa. Nyumba safi kabisa. Na hiki hapa tunaangalia ndo chumba cha kwanza hiki hapa ambacho ndo kina master bedroom. Na hiki hapa tunachokwenda mwisho ni chumba cha pili ambacho ni chumba single. Na hiki tunachofuatia hapa ni public toilet. Public safi kabisa hii hapa. Na hiki ni chumba cha tatu. Chumba safi kabisa kama tunavyoona. Naangalia public yetu jinsi ilivyokuwa nzuri. Public safi kabisa hii hapa. Public ipo vizuri kabisa. Nyumba ina maji na umeme. Iko poa kabisa nyumba yetu. Bei yake ni poa kabisa. Bei ni 1,38,000 tu, unajipatia nyumba mpya kabisa hii hapa. Inauzwa kwa bei poa kabisa. Ipo Pugu Kinyamwezi, ni kilomita 1 kutoka barabara kubwa kufika katika nyumba yetu. Barabara mpaka hapa unafika katika nyumba yetu. Wote mnakaribishwa.